wako ndani ya gari. Ndani ya gari ya polisi. Oh my goodness, Kitengela. Amejisikia. Kasi ni mapolisi hapo katikati. That love Kitengela. It's another thing. Na imagine uko tu ndani yoga. Today's on which date? 16th of July. July, girls. It went down in Kitengela. It's going down in Kitengela.